Habari, karibu mtazamaji katika makala hii fupi kuhusu safari ya kupandisha kauli mbiu ya wiki ya sheria kwenye kilele cha Bondwa uliopo katika safu za milima ya Uluguru mkoani Morogoro, ambayo iliandaliwa na klabu ya Bondwa Hiking kwa kushirikiana na Mahakama Kuu kanda Morogoro. Kilele cha Bondwa kinapatikana mkoani Morogoro katika safu za milima ya Uluguru, na kilele cha pili kwa urefu kina mwinuko wa mita 2161 toka usawa wa bahari. Safu za milima hiyo ipo katika hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Watu wengi hupenda kuanza safari ya kupanda katika kilele cha Bondwa nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, ambapo ni zaidi ya kilomita 10 hadi kufika kileleni. Safari hii ya utalii itakufikisha hadi katika maeneo ya Morningside. Ukiwa hapa utapata kuona mandhari nzuri ya mji wa Morogoro. Kwa lugha rahisi, ni viewpoint nzuri ya kuona mji wa Morogoro kutoka juu mlimani. Pia hapa kuna jengo la Wajerumani lililojengwa toka mwaka 1911, ambalo nalo ni sehemu nzuri ya utalii. Pia wapo ambao hupenda kuanzia safari zao hapa. Bila shaka umeweza kufahamu machache kati ya mengi kuhusu mlima Bondwa. Endelea kuambatana nami katika makala hii, kwani bado nitazidi kukujuza na vivutio vyake. Kutokana na umuhimu wa wiki na siku ya sheria, klabu ya Bondwa Hiking kwa kushirikiana na Mahakama Kuu kanda Morogoro inaamua kuandaa safari ya kupandisha kauli mbiu katika kilele hicho cha Bondwa. Safari hii inaanzia katika jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki IJC kwa watu kukutana na kuingia katika gari ili kwenda katika pointi ya kuanzia matembezi hayo nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kwa sababu ni jambo muhimu sana, hii safari ni ya watu wa moja, na maana yake ni lazima tunapoenda, tunapoanza pamoja, tuweze kumaliza pamoja. Mara baada ya hapo, safari inaanza sasa kuelekea katika kituo cha kwanza cha Morningside. Hakika ni safari yenye kuleta umoja kati yetu, ambayo klabu ya Bondwa Hiking imeandaa katika kuelekea uzinduzi rasmi wa wiki ya sheria. Kila mmoja hapa ana shauku ya kufika katika kilele hicho. Wiki ya sheria 2024 Morogoro. Ndio kwanza tunaanza. Mara baada ya kufika katika kijiji cha Ruvuma, wadau hawa wa mahakama sasa wakampokea jaji mfawidhi Mheshimiwa Mansur, ambaye anakuja kuungana na timu hii kwa ajili ya kuendelea na safari ya kupandisha mlima huo. Tukiwa katika mtaa huu wa Ruvuma,
Mheshimiwa Jaji Latifa Mansur naye anatueleza lengo la safari hii. Wengi wa hawa mnaowaona wamepanda kwa miguu na kuanzia pale chini ni kilomita 5. Na tunapoenda huko ni na tunapoendelea kwenda ni Bondo ambako ndio peak of Uluguru Mountains. Na kwenye kuanzia hapa mpaka huko wanasema ni kilomita 6. Hivi tuna vijana hawa ambao wako tayari na wako vizuri, wamepanda kwa takriban 1 hour kutoka chini mpaka hapa, na tutaendelea kwa 2 hours mpaka tunafika kule juu. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, tunakuambia kwamba sisi katika panda milima hii ya Uluguru tunakuja kutangaza na pia kuzindua wiki ya sheria hapa mkoani Morogoro. Na lengo la wiki ya sheria mkoani Morogoro ni kutoa elimu kwa wananchi wote wa Morogoro kuhusu kazi za mahakama. Mara baada ya hayo, safari yetu ya kuelekea katika eneo la mapumziko la Morning Site ikaanza. Naomba nikujuze kuwa kilele hiki kina mwinuko wa mita 2161 toka usawa bahari na njia yenye urefu wa kilomita 6 kutokea Morning Site. Katika safari ya kupanda katika kilele cha Bondwa kwenye safu za milima ya Uluguru, kulishirikisha makundi mbalimbali ambao ni wadau wa mahakama zaidi ya watu 170. Pia safari hii ambayo iliongozwa na mheshimiwa Jaji Latifa Mansur, lakini pia alikuwepo mheshimiwa Jaji Devota Kamuzola pamoja na mheshimiwa Jaji Khadija. Washiriki wengine ni pamoja na wasajili wa mahakama, mahakimu, madalali na makarani wa mahakama, wanafunzi wa sheria chuo kikuu cha Jordan na MUM. Vile vile mawakili wa serikali na wa kujitegemea, afisa wa sheria, vikundi mbalimbali kama SMAUJATA, jogging club mbalimbali, bila kuwasahau baadhi ya wananchi wa mkoa wa Morogoro. Mtazamaji wangu, unaweza kujiuliza Bondwa Hiking Club ni nini? Majibu ni rahisi sana. Hii ni klabu inayojihusisha na kupanda milima ikiwa na malengo ya kuhamasisha watu kuweza kupanda kwa ajili ya kuitangaza milima inayopatikana ndani na nje ya Morogoro. Pia klabu hii inajihusisha na utunzaji wa mazingira pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji yanayopatikana katika safu za milima ya Uluguru. Vile vile klabu hii inahamasisha jamii kupiga vita vitendo vya ukatili pamoja na mazoezi yanayosaidia kuimarisha afya ya akili. Hapa tukafika katika eneo la Morning Site na kupata maelezo machache kabla ya kuanza safari ya kuelekea katika kilele lengwa cha Bondwa. Sehemu tuliyopo inaitwa Morning Site na ni jengo ambalo limejengwa enzi za ukoloni na limejengwa na Mjerumani. Na sasa tukaanza tena safari yenye kutumia saa kadhaa ili kuweza kufika kileleni. Hakika safari hii haikuwa rahisi sana. Kwa siku hii kulikuwa na ugumu, sio kwenye kupanda tu, hata kushuka, kwani kulikuwa na utelezi kutokana na mvua kubwa ilionyesha kwa saa kadhaa kuanzia kuanza kwa safari hii mpaka kurudi kwake.
Wapo watu waliamua kutafuta visaidizi vya kupanda mlima kama vile fimbo. Yupo aliamua kuvua viatu na kutembea peku. Wapo walioshindwa kufika kileleni na kuamua kukatiza safari zao ili kurudi mjini Moro. Hapa tunasema mgonjwa katema uji. Wengine walikumbana na matatizo ya misuli na kupatiwa msaada wa kuweza kuendelea na safari. Lakini licha ya yote hayo, mzee Sikwese, dalali wa mahakama hapo mkoani Morogoro, alizidi kutupa moyo wa kuendelea na safari. Mahakama hoye! Hoye! Safi! Safi! Oyo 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 Ukiwa ndani ya msitu huu wa mazingira asilia ya Uluguru, njiani kuelekea katika kilele cha Bondwa, unaweza kuona vivutio kama vile vyura, minyonga aina adimu kuipata kwingine, wanyama wadogo mfano mbega. Anakuambia bado mapambano, bado hajachoka. Ndio kwanza nani. Alhamdulillah, sasa tumefika katika kilele cha mlima Bondwa na hapa furaha ya kila mmoja ikadhihirika. Jamani, tunashukuru sana. Na kwa sababu mheshimiwa jaji ndo amefika, tutamwomba aongee kidogo maneno mawili matatu pamoja na uchovu wake. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya. Katika umri huu nimeweza kupanda milima ya Uluguru. Na kusikia kufika katika kilele, the peak. Na tulidhamiria sisi mahakama ya Tanzania hapa kanda ya Morogoro na wadau wetu na Bondwa Hiking Club ambao ndio wametuhamasisha sana, tukasema ili kufungua na kuzindua wiki ya sheria
na siku ya sheria Morogoro tufanye jambo la maajabu. Jambo la kustaajabisha Tanzania nzima. Na tumeungwa mkono. Tumepanda huku juu takriban tulikuwa timu ya watu 120. Tumefika angalau robo tatu yake. Hongereni sana. Mtazamaji wetu, lengo la kuja huku ni kuleta kauli mbiu ya wiki ya siku ya sheria nchini kwa mwaka wa 2024 inayosema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Kwa namna kipekee kabisa tunaomba tukushukuru kwa kuweza kutimiza hii ndoto na kutengeneza historia na kuwa sehemu ya historia. Jambo la kufurahisha ni kwamba Jaji Mheshimiwa Mansur ameweka historia kuwa jaji wa kwanza wa mahakama kuu kupanda katika mlima huu. Lakini kitu kingine mheshimiwa jaji, tuseme kwa record ambazo tumeziona kwenye kitabu cha wageni pale juu, wewe ni jaji wa pekee katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa ambaye amewahi rekodi ya kipekee, pengine itakaa miaka hata 20 kuweza kutokea jaji mwingine kuweza kufika mahali. Na tukiwa hapa tuliishi kijamaa zaidi. Iwa katika kilele cha Bondwa kuna hali ya baridi kali, lakini eneo hili pia kuna minara ya kupokea matangazo kutoka vituo mbalimbali vya redio zilizopo ndani na nje ya mji wa Morogoro. Ukiwa hapa unaweza kuona pia maeneo mbalimbali ya mkoa wa Morogoro kama vile bwawa la Mindu, chanzo kikubwa cha maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro. Mara baada ya mapumziko mafupi, maandalizi ya kushuka mlima Bondwa yakaanza kwa kufanya mazoezi kidogo. Tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Nne, tano, sita, saba, nane. Shuka nako si kazi nyepesi. Kuna changamoto nyingi za ushukaji kutoka katika kilele cha Bondwa, kwani kama nilivyokueleza mwanzo kulikuwa na mvua kubwa, hivyo utelezi ulikuwa kutosha, miguu kukosa ushirikiano na mwili na mengineyo mengi. Safari yetu iliendelea vema licha ya changamoto hizo ambazo zilijitokeza.
kuna pahala mheshimiwa jaji alishindwa kutembea na akatambaa, ili mradi tu aweze kufika eneo la Morningside. Tuliweza kufika tukapata chakula cha mchana kilichoandaliwa na klabu ya Bondwa Hiking. Hatuna budi kuishukuru klabu ya Bondwa Hiking kwa kushirikiana na Mahakama Kuu Kanda Morogoro kwa kuja na wazo hili katika kuzindua wiki ya sheria katika kilele cha Bondwa. Asante kwa kutazama, na hapa ndio mwisho.